Sasa tuelekee kaunti 002 kuhusu mchujo huu jinsi unavyoendelea kwake Niki Gitonga kutoka Kwale. Na mchujo katika kaunti ya Kwale wa chama cha UDA ni unafanyika katika ile ngazi ya wakilishi wadi. Mapema tuliweza kuzungumza na ule afisa msimamizi wa bodi ya uchaguzi katika kaunti ya Kwale ambao ni wa chama cha UDA, Patrick Kinoti. Alisema kwamba katika wadi 20 ni wadi tatu pekee ambazo zitashiriki zoezi zima la mchujo, na ni hali ambayo basi haijapokelewa vyema na wale ambao walikuwa ni wagombea wa chama cha UDA katika wadi zingine, ambao walitarajia kwamba huenda basi wakashiriki katika mchujo, lakini kuna wale ambao baadhi waliweza kupewa tiketi za moja kwa moja, na ndio maana basi katika wadi hii ya Ramisi baadhi ya wafuasi wa mgombea wa chama cha UDA katika wadi hii ambaye anaitwa Sikukuu Pokea wanasema kwamba hawakushirikishwa kikamilifu na swala hilo zima la watu kuweza kupewa tikiti ya moja kwa moja. Pengine kwa kifupi, Sikukuu, mwenzako kupewa tikiti ya moja kwa moja, pengine hukuhusishwa ama ilikuwa ni vipi? Nitakushikia. Mimi kwa majina naitwa Sikukuu Bakari Pokea, na ni mgombea wa tikiti ya UDA Ramisi Ward MCA. Na kusema ukweli, paka sasa mimi niko katika giza ambalo silijui ni giza la vipi, kwa sababu mimi nilijua leo tuko na mchujo, na jana usiku nilipigiwa nikaambiwa Ramisi haina mchujo, na nikashindwa hata sijui pia nijipange kivipi. Na watu walikuwa nishawaambia, ikabidi watu asubuhi warauke kwenye vituo ili kuangalia kama mchujo utaendelea. Na wananchi walipofika kwenye vituo walipata hakuna madebe wala hakuna chochote, lakini chenye wamekutana nacho walipata wafuasi wa mwenzangu ambaye ni mgombea mwenza, wanawaambia kuwa nyinyi mwajisumbua bure, Yusuf Job ashapewa tiketi, kwa hivyo nyinyi huyu mtu wenu hana mahali atakapokwenda. Kwa hivyo utachukua hatua gani sasa, kwa sababu mchujo haujafanyika na masaa yanaenda? Mimi hatua ambao walikuwa nataka chama cha UDA na party leader wetu William Samoei Ruto, tunakupenda sana hapa Ramisi Ward, lakini kama hakutakuwa na haki katika huu mchujo wa UDA, kama hakutakuwa na haki Mheshimiwa Samoei Ruto, Ramisi utapata watu hawatakuwa na haja na UDA, kwa sababu hususan kina mama tumechoka kudhulumiwa. Sisi kina mama, mimi nimesimama kama mama na nataka kusaidia kina mama wa shida zao ndogo ndogo ambazo wako nazo, na leo hii kama mtaweka kina mama mbali, sisi hatutakubali kama kina mama, na pia tutakuwa na uoga kuingia katika vyama kama hivi ambavyo nyinyi mmetuambia ni vyama ambavyo vina haki. Asante. Kifupi mama, tumalize. Kwa jina kamili naitwa Maria Mbakari Musa kutoka Vingujini, lakini mimi na masikitiko makubwa nasikitika. Mama mwenzangu ambaye tumesimama naye nataka tumpeleke, kwa sababu sisi taonewa hapa kwetu Msambweni Ramisi Ward, tuonewa. Tukamchagua mama yetu kama mama atushikililie, tukaamua, lakini twashangaa paka saa hii hakuna mdolongo, hakuna madebe, twaona kiza. Kwani hujapiga kura? Hatujapiga kura. Na wala tujulikani tupiga saa ngapi saa hii, saa 7. Asante. Kifupi, naam, kwa majina anaitwa Mohamed Masudi, kijana mkazi wa Ramisi Ward. Sema kweli tumerauka vituoni asubuhi saa 12. Tukifika kwa vituo hatukupata mama debe wala hatukuona ishara yote ya uchaguzi Ramisi. Na kusema kweli kuna baadhi ya huyu mwenzetu nani mgombeaji huyu mwingine wa kitiki cha Mseba na Jobwe ametuma watu wake mitaani na kutueleza kwamba mama Sikupokea amejiuzulu. Na hii taarifa sasa tukua nayo. Haya, mwachukua watu gani? Hatua yetu paka sasa tunataka haki. Huyu ni mama, wasimuonee kwa sababu ni mama. Huyu ni mama na anataka haki yake. Haya, umesikia ni kauli za wale wanachama wa UDA katika wadi ya Ramisi. Hii leo walikuwa wameweza kuamka asubuhi na mapema kushiriki zoezi la mchujo, lakini wakifika katika vituo vya kupigia kura basi hakukuwa na hata yale madebe ya kupigia kura. Na katika kaunti ya Kwale ni wadi tatu pekee ambazo zinashiriki mchujo wa chama cha UDA, na ambapo tunajua kwamba hata ile tikiti ya chama cha UDA kupitia ile gavana Fatuma Chane aliweza kupewa tikiti hiyo, na
nafasi ya useneta Anthony Yama aliweza kupata tiketi ya moja kwa moja, na katika maeneo bunge manne, maeneo bunge matatu pia hayatashiriki zoezi la mchujo kwa sababu ule mbunge wa Lungalunga hati mwashetani pia alipewa tiketi ya moja kwa moja, Faisal Abdalla Msambweni tiketi ya moja kwa moja, na Benjamin tayari pia aliweza kupewa tiketi ya moja kwa moja. Lakini mazungumzo yapo katika eneo bunge la Matuga ambapo ni wagombea watatu, kuna Suleiman Koti, kuna huyu mwingine mwalimu Digore na Mwanaisha Chizuga, wanazungumza na huenda moja wao basi akaweza kugabidhiwa tiketi ya chama cha UDA kuweza kugombea ubunge wa Matuga. Nafasi ya mwakilishi wa kina mama pia nimesikia ni itakuwa pia ni mazungumzo ambayo kati ya Bibi Masha na huyu anaitwa Zainabu Chitangi, wataamua nani ataweza kupewa tiketi. Lakini swala la kupewa tiketi moja kwa moja, wakazi na wakazi wa wadi ya Ramisi wanasema hawalitaki na wanataka kurudi debeni ili basi aweze kupambana ili basi sikukupokea na Yusuf Jobwe washiriki mchujo na yule atakayeshinda basi aweze kupeperusha tiketi ya UDA. Kwako studio.